Mambo vipi? Mimi ni Michael Goima, karibu. Leo nitaenda kuonesha namna ya kufanya color grading kwa njia rahisi kwa kutumia Photoshop. Hii ni before na hii ni after. Hii ni before na hii ni after. Hii ni before na hii ni after. Okay, sasa twende moja kwa moja tukaone namna gani tunaweza tukafanya hii. Karibu. Kwa hiyo hii ndio picha yetu ambayo imeshafanywa adjustments zingine, imeshafanywa editing zingine kama ngozi na dodge and burn, frequency separation tayari. Kinachofuata hapo kwangu mimi nakuwa nafanyaga kama color grading. Kwa hiyo naweza nikafanya color grading hapo, then naenda kwenye hatua nyingine ambayo kufanya sharpening na nini. Kwa hiyo hapo kwa mfano tunafanya control J, tuna duplicate background ili kwanza kufanya kazi na hii hapa. Of course sitafanya kazi sana na hii, lakini always nikiwa nafanya adjustments zote nataka tu nifanye duplicate ya background. Nimeshazoeaga. But anyways, kitu cha msingi ambacho nataka kwanza kufanya kwa njia rahisi ambayo nataka naonesha, kuna hapa, kuna hii icon hapa chini. Kuna tuna create adjustment layer. Kuna adjustment layer ambayo tuna create ni selective color. Kwa na selective color. Hii picha ina blacks nyingi. Na of course inabidi ujifunze kuangalia rangi na kutambua rangi fulani. Kwa hapa obvious kuna blacks. Huyu hapa rangi ya ngozi mara nyingi ina njano na ina nyekundu. Kwa of course rangi ya ngozi ina njano. Hata kama mtu akiwa mweusi still rangi ya ngozi ni njano na nyekundu. Ndio watu wengi ni wana red color. Skin color is kind of ina na red na njano fulani. Kwa hiyo ukifanya hizo adjustments inabidi uangalie. Kwa mfano hapa tunaanza kwenye selective colors hapa juu. Kwenye blacks, of course blacks tutakuwa tuna affect hapa na sehemu zingine ambazo zina shadows. Kwa mfano hapa na sehemu zingine za huku au kwenye nywele inabidi tutakuwa tuna affect kwa nafanya hiyo black. Kwa hiyo nakuja kwenye black, kwa mfano hapo tunaweza kujaribu 10 labda. Okay, tunaweza kujaribu 5. Hiyo tayari ishaanza kwa extreme kwa sababu najua it's nani. Kwenye yellowness tutakuwa kwenye skin kidogo na background pia na yellowness fulani. Kwanza kama uweke 2 hapo. Hii inakuwa kama kwenye upande sana wa contrast na nini kwenye hii hapa. Sasa kwenye yellowness, blackness kwa mfano sehemu hizi ni blackness lakini kwenye upande wa yellow. Kwa hiyo kwa mfano hapo tutaweka 2. Afu hizo zingine za cyan na magenta tunaweza kaziacha. Kwenye neutral naweza nika experiment kidogo, labda nikaongeza neutrals, then yellow maybe a bit tag tuna 2, then nitaenda kwenye hizi whites, magentas. Amna whites nyingi, okay whites zipo hapa lakini sana nataka kuzi affect sana. Greens amna greens sana. Kuna yellows nyingi kwenye background na kuna reds ambayo ni kwenye ngozi. Kwa hiyo nitaanza kwenye yellow kwa mfano, nitaongeza ni kama una pump nani 10 kwa mfano, then lakini hapa sibini kama 5, then hapa ni 5, then na magenta just put 5, then tuenda kwenye reds hapa labda ni 8 kwenye reds ambayo ina fit kwenye skin tone na vitu vya nyuma huko, na kwenye upande wa yellow blackness tunaweka 10 na hapa na 10 too much, kwa hiyo tuweka labda 8, right? And then magenta output 5 na hii nyingine nitaweka 5. Kwa hiyo so far hapo tuangalie tu nani zetu zilipofikia. Kwa before after. And hizo ni minor adjustments haraka. Tumefocus kwenye black, kwenye reds, then tukafocus kwenye yellows, tumefanya adjustments kidogo, then tukafocus kwenye neutrals. Tumeweka tu adjustments chache na tukaenda kwenye blacks. So unaweza kuona tayari hapo ni huge difference. Picha imekuwa na contrast. Sasa ilikuwa kama kidogo kama ina mwanga mkali na flatness kidogo, lakini sasa hivi picha imekuwa na contrast na kwa kidogo inaanza yani kama nguo inaanza ku take shape na mtu anaanza kuonekana vizuri. Na in my case kama mimi hapa naweza nika exaggerate zaidi blacks. Napendaga picha zangu ziwe na blacks zaidi. Kwa hiyo nitarudi hapa kwenye nani blacks ambapo kwenye blacks hapo nitafanya tabla ya black iwe 8. Kwa mimi ikiwa deep hivi ndio mimi napenda. Kwa hapo before after and that is before and after. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kutumia selective color kwa kufanya tu color grading ya haraka kwa kuselect kwamba color fulani nataka kuifanyia kazi. Kwa hiyo
ukiselect hapa black una affect blacks kama nilivyosema. Ukiselect yellows, greens, kwamba reds zinakwenda kama ngozi na affect, na sehemu zingine ambazo ziko reds kwenye back kwenye nani. Then kaonyesha mfano hapa kwenye reds, mkaona itakavyo affect kwenye ngozi. Mostly hapo nimeexaggerate, nimeweka tu nyingi ya kutosha. Unaona inakuwa ina affect kwenye ngozi sana sana. Una ngozi inakuwa da brightness au kwenye ukiweka upande huu inakuwa inapata blackness sasa ile pale. Kwa sababu hii ni black, kwa huko inakuwa white, huko inakuwa black. Kwa skin inakuwa darker zaidi au redder, na huko inakuja kuwa white ambao kama inapauka fulani. Kwa hiyo okay, a safe space ndio 10. I mean hii ni red ndani kama ni sasa kufanya na ngozi red sana. 6 inatosha. And kwenye blacks ndio umeona kuna minor difference kubwa sana. Hata ukitama I think take 10 kabisa. Kwa hiyo ile blackness sasa inaonekana. Unaona kama ngoli kama imepauka, lakini hapa sasa hivi inaonekana poa, inaonekana vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio selective color. Njia tu moja hapo ya haraka ya kutumia color balance. I mean sorry, nimechanganya. Hiyo ni namna ya kutumia selective color ambayo ni njia rahisi pia ya kufanya editing. Kwenye tutorial nyingine nitaonyesha picha hii namna ya kuifanya iwe kwa mfano au nitaonyesha picha nyingine kama hii kuifanya kidogo ongeze tena iwe nzuri zaidi kwa kutumia color balance. Lakini pia tu kwa selective color unaweza kufanya hatua kubwa tu ya kufanya color grading hapo kwa namna fulani. Asante kwa kuangalia hii tutorial. Natumai itakuwa imewasaidia. Tafadhali share na marafiki zako ambao wangependa kujifunza kitu kama hichi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe na usisahau kubonyeza notification bell hapo juu kuweza kupata ujumbe kila mara ninapoposti video mpya. Asante kwa kuangalia video hii. Nawatakia siku njema. Kwaherini.